Welcome to my YouTube channel. My name is Mimusha Kaesta. Leo nataka kuwakumbusha tu venye huwa nawaambia kila siku, wala kuna nyumba za AIRBNB, one bedroom, bed sitter, two bedroom. Na price yake ni poa kabisa. So anytime nataka for more information, inbox me 0717421052 or 0700925542. Utapata nyumba anytime, any day unataka. Na then usisahau kusubscribe my YouTube channel, ipoza kila siku, kila wakati nikiweka content unaona. Na ukitaka kujua vizuri nyumba zenye ziko, niulize tu maswali hapo YouTube yangu. Ni Mimusha Kaesta. Subscribe, comment, acha comment yako hapo. Nikiona nitakufollow nijue. See you in my next video.